Simba yenyewe pia imejipa adhabu ya kutokumtumia huyo Soa. Kwa hiyo maamuzi ya hiyo kamati iliyokaa ya nidhamu mpaka kumsamehe na kumshusha kwenye timu ya under 20, mimi sijafurahishwa nayo. Amekiuka labda masharti ya mkataba au masharti ya nidhamu. Ziko adhabu nyingi ambazo mchezaji anaweza akapewa ambazo zikawa zinamwathiri yeye kama yeye ambaye ameikosea club. Nadhani huyu Jonathan Soa labda kwa njia moja au nyingine hii kamati ingeweza kumkata sehemu ya mshahara ili aweze kuibeba ile gharama ya makosa yake. Wakati huo angerudishwa kwenye timu ili aweze kuisaidia timu, asiumize timu. Sasa kumshusha kule kuna muathiri yeye Soa, lakini kuna iathiri timu kwa sababu timu sasa hivi inahitaji kuwa na mchango wake. Angeweza kurudishwa kundini, wakati huo akakatwa mshahara, akawa ana train na wenzake, kuingizwa dakika 3 za mwisho, dakika 5 za mwisho mpaka anakuwa amekop. Basi akaanza kutumika, akati yeye anaendelea kupata mshahara lakini bado anaisaidia timu. Sasa hivi haisaidii timu, naye mwenyewe anaathirika. Kwa hiyo pande zote mbili zinaathirika. Ina maana Simba yenyewe pia imejipa adhabu ya kutokumtumia huyo Soa. Naam, karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Like Media, kama ambavyo unafahamu tunapata nafasi ya kupiga story na watu mbalimbali za kimichezo kuhusiana na mambo kadha wa kadha, na hapa niko na Dr. Wandi, moja kati ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Kikubwa ni kupiga story kuhusiana na maamuzi ya uongozi wa Simba chini ya kamati ya maadili kwenda kumpeleka Jonathan Soa, mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, kunako timu ya vijana ili kuweza kujipanga vizuri katika psychology ili waweze kurudi kwenye kikosi cha Simba. Na tutakuwa nakumbuka siku za hivi karibuni Simba akicheza pale Dodoma, ilionekana Soa anarudishwa Dar es Salaam. Na kabla ya hapo Soa alikuwa amesimamishwa na Simba kutokana na mambo kadha wa kadha, lakini pia TFF walimsimamisha, kwa maana bodi ya ligi walimsimamisha kutokana na tukio la uwanjani. Sasa mengi kawa nazungumzwa na hoja zikazungumzwa na baadaye zikasika taarifa kwamba Soa aliomba msamaha, lakini rasmi leo kutoka kwa meneja wa kitengo cha habari ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, ametoka na kumfafanua kuhusiana na swala la Jonathan Soa ndani ya Simba. Wengi kwa napiga kelele, mwalimu, hakuna mchezaji mwingine, mwalimu akipata majeraha kwenye eneo la ushambuliaji hakuna. Sasa wametoka na kuzungumzia kuhusiana na Jonathan Soa. Hapa kwenye line niko na Dr. Wandi, moja kati ya mashabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, ambaye huwa mara nyingi anatoaga maoni yake ambaye ni black white. Good is good, no is no. Wandi, habari ya muda huu? Salama, habari ya kwako? Safi, mambo yanakwendaje? Mambo yanakwenda vizuri kabisa, tunashukuru Mungu. Ya, mimi nimekutafuta Wandi, kikubwa ni kuweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameweza kutoka na kuzungumza kuhusiana na issue inayomhusu Jonathan Soa. Kwa upande wako binafsi unaionaje na umeipokeaje taarifa hii ya Jonathan Soa kwenda kupeleka kwenye timu ya vijana, lakini kuto kusamewa moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha Simba, lakini Simba kutokopa Jonathan Soa, ni madhara gani ambao wanayapata Simba? Kwanza nimefurahi kupata taarifa kwamba mchezaji mwenyewe aliomba msamaha. Hilo ni jambo kubwa na ni hatua kubwa. Na maamuzi ya hiyo kamati iliyokaa ya nidhamu mpaka kumsamehe na kumshusha kwenye timu ya under 20, mimi sijafurahishwa nayo. Hizo allegation zao siwezi kujua, lakini sijafurahishwa nayo kwa sababu kama mchezaji amekiuka labda masharti ya mkataba au masharti ya nidhamu, ziko adhabu nyingi ambazo mchezaji anaweza akapewa ambazo zikawa zinamwathiri yeye kama yeye ambaye ameikosea club. Nadhani huyu Jonathan Soa labda kwa njia moja au nyingine
hii kamati ingeweza kumkata sehemu ya mshahara ili aweze kuibeba ile gharama ya makosa yake. Wakati huo angerudishwa kwenye timu ili aweze kuisaidia timu, asiumize timu. Sasa kumshusha kule kuna muathiri yeye SOA, lakini kuna iathiri timu, kwa sababu timu sasa hivi inahitaji kuwa na mchango wake. Angeweza kurudishwa kundini, wakati huo akakatwa mshahara, akawa ana train na wenzake, kuingizwa dakika 3 za mwisho, dakika 5 za mwisho, mpaka anakuwa amekop, basi akaanza kutumika, akati yeye anaendelea kupata mshahara, lakini bado anaisaidia timu. Sasa hivi haisaidii timu, naye mwenyewe anaathirika. Kwa hiyo pande zote mbili zinaathirika. Ina maana Simba yenyewe pia imejipa adhabu ya kutokumtumia huyo SOA. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu, kwamba adhabu hii inamwathiri SOA na adhabu hii inaiathiri klabu kama klabu. Imejipa adhabu, yani kamati hiyo imeipa adhabu Simba kwa kutokumtumia SOA. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kukosekana kwa SOA pia kunaenda kuiathiri Simba. Kwa hiyo maamuzi itakiwa SOA aingie uwanjani na acheze kutokana na ubora ukubwa aliokuwa nao. Angeweza kucheza hata kama sio dakika 90, lakini angeweza kutoa mchango wake na angeweza kubadilika, pengine momentum ikaongezeka, akatusaidia akarudi kwenye fomu yake ile kama SOA ambayo ilifikia tukamchukua, angeweza kurudi kwa haraka. Kwa hiyo hivi tunavyorudisha kwenye under 20 kule hatusaidii chochote. Wako wachezaji wa under 20 kule wanaperform vizuri. Unaona, sasa sijajua, lakini kwa mimi naona kwamba Simba imejipa adhabu mara mbili. Wakati SOA anaendelea kulipwa mshahara wake na labda mchezo wake kama kawaida, ameshushwa kwenye under 20, hii inamwathiri yeye, lakini pia inaathiri klabu, ongeza kumtumia. Kwa hiyo sijaona kama ni sahihi. Kwa unaweza ukasema ni kama wamemwadhibu sana, kwa sababu hata kamati ya maadili chini ya Suleiman Kova inaonekana kwamba ilimwadhibu kwenda kukatwa, yani kwenye adhabu ile ya kipesa, kwa maana faini. Pia amekatwa faini. Kwa hiyo hizo kama ni adhabu imekuwa kali sana ukifananisha na kile ambacho kilikuwa kinastahili, hasa kwa yeye kutoa msaada kwenye timu. Ni adhabu kubwa bila shaka kama ulivyosema. Adhabu ni kubwa. Allegation nyingine mimi sizifahamu kiundani, inawezekana adhabu aliyopewa inalingana na makosa yake, lakini wakati huo hiyo adhabu itakuwa iendane na yeye kuisaidia timu inamhitaji. Unaona, kwa hiyo angeangalia adhabu ambazo zitamfanya yeye afeel pinch, lakini wakati huo anakwenda kuisaidia timu, acha kwenye adhabu. Kwa hiyo sijaona kama kwamba hii adhabu inaisaidia Simba. Inamuumiza mchezaji, lakini pia inaumiza klabu. Adhabu ni kubwa sawa, lakini kumjumuisha kwenye kikosi hata kutumika dakika chache bado naona ni makosa. Inaonekana Dr. Wandi ni kama umechungulia matamanio yako ya ubingwa, kwamba huenda kukosekana kwa SOA pia ukairudisha Simba kuto kupata ubingwa, kwa sababu ungekuwepo huenda zile mechi ambazo ni ngumu, ambazo pengine striker mwingine labda mwalimu Suleiman Mwalimu kashindwa kuperform vizuri, lakini kuna striker mwingine ambaye anataka kukupa kitu kipya. Kwa hiyo unahisi pia Simba anaweza kawa wanajikaba kuelekea kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ya hizi adhabu ambazo wanashindwa kutengeneza value ikienda moja kwa moja kwenye klabu na mchezaji. Bila shaka, yani inaonekana pale Simba kuna athiriwa na matatizo ya nje ya uwanja. Matatizo ya nje ya uwanja ndio yanaathiri timu. Kwa hiyo maamuzi yanahitaji busara, hekima na kuangalia faida ya timu yenyewe kwanza, faida ya Simba kwanza, kwa sababu mchezaji tulimchukua ili aje aisaidie timu na mchezaji ana uwezo. Kwa hiyo ni kueleweshwa makosa yake, alafu kuangalia atawajibika vipi kwenye timu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mambo ambayo kidogo yanafikirisha kwamba tuna mtu ambaye anaweza akasaidia, kwa sababu mchezaji anaweza akashuka kwenye form kwa muda fulani, lakini anaweza akagain momentum wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo wakati mwalimu sasa hivi anaonekana akikosa magoli, akifanya hivi, ungeweza kumtumia SOA kwa dakika kadhaa ambazo angeweza kugain momentum, na yeye tukawa tunaweza kushinda game kiurahisi. Tunashinda kwa tabu sana Simba sasa hivi. Tunaonekana kama hatuna pesa, kama hatukusajili.
Sasa nyingine tuangalie tuko kwenye wakati gani na hizi adhabu zetu. Kwa hiyo kwa ujumla, mfano kama Soa hatarudi, unauona ubingwa wa Simba ukiwa uko pale, au ugumu wa kupata ubingwa wa Simba pia unawezekana kukosekana kwa Soa ikawa ni sababu ya Simba pia kukosa ubingwa kirahisi? Hapana, kimahesabu ukiangalia Simba bado ina nafasi ya kutoa ubingwa. Kimahesabu bado ina nafasi ya kutoa ubingwa, lakini sasa kija kwenye utendaji wa kukusanya zile pointi, inaweza ikawa mojawapo ya athari ya kutokumtumia Soa ingine kukosa baadhi ya pointi ambazo zingeweza kutusaidia kwenye ubingwa. Tunaweza tukapata ubingwa bila Soa, lakini tungeweza pia kupata ubingwa vizuri kiwa na Soa. Kwa hiyo kutokumtumia Soa inaweza ikawa ni fakta mojawapo ya kupelekea Simba ikakosa ubingwa vile vile. Kwa kipindi ambacho Soa amekaa nje ya uwanja, utazami kama pengine ilikuwa ni adhabu tosha tu ambao ameipata, manake michezo mingi hajacheza, pengine kumpa adhabu nyingine tena ambayo hajui mwisho wake itakuwa ni lini? Uoni kama pia ni kama kutokumtendea haki, kwa sababu ashakuwa nje kwa timu muda mrefu, na hukumu ambayo imetoka pia kwa muda mrefu sana, ni kama ashamuumiza kisaikolojia muda mrefu sana. Uoni kama ilikuwa inatosha kwa hukumu ambayo ilikaa muda mrefu mpaka sasa? Tunaweza kusema inatosha au haitoshi, lakini pia inategemea na aliyepewa adhabu naye, labda response yake kutokana na ile adhabu. Unaweza mtu ukampa adhabu lakini mwingine akawa anachekelea au hajali, anajiona yeye hata mkinipa adhabu. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kwamba walio karibu na wachezaji, yani response ya mchezaji au uwajibikaji wa ile adhabu ya mchezaji, anajutia, anaonyesha kwamba anajutia makosa yake. Kuna mwingine anaweza kawa hajali akapewa adhabu akawa ana misbehave vile vile, anaendelea kunywa pombe, anafanya mambo haya. Kwa hiyo siwezi kujua response yake. Kwa hiyo inawezekana response yake ikawa ni tofauti, ndio maana kuimekana ni kubwa au ikaongezwa. Kwa hiyo inawezekana, siwezi kujua zaidi. Kwa upande wako Dokta, mwenyewe umezungumzia kuhusiana na ubingwa. Sawa, tuzungumzie sasa Simba kwenye ubora wako. Unaionaje Simba kwa sasa? Simba inahitaji baadhi ya wachezaji wanahitaji waendelee kuwa waongeze umakini. Wanahitaji umakini zaidi. Mfano mchezaji gani? Anacheza vizuri. Mfano mchezaji gani? Hata goalkeeper anatakiwa aongeze umakini zaidi. Tanja Kasari una wasiwasi naye? Of course na wasiwasi naye. Siwezi kusema sina wasiwasi naye. Na wasiwasi naye na wasiwasi na umakini wake. Siwezi kusema kwamba ni goalkeeper mbaya, ni goalkeeper mzuri, lakini na wasiwasi na umakini wake. Kwa hiyo ni kama una Messi Yakubu Sulemani au Pimpini Kamara? Nawamisi wale, kwa sababu hata kama wangekuwepo alafu wakakaa benchi, ingemfanya huyu umakini ukawepo zaidi. Sasa hivi umakini naona kidogo, kama mimi nadhani anatakiwa aongeze umakini yeye, na madefender wa Simba pia wanatakiwa waongeze umakini zaidi. Basi mimi nikushukuru sana Dr. Wandi kwa kuungana nasi. Tumeyasikia na kuyapokea maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba kwa sasa. Asante sana, karibu tena wakati mwingine. Asante sana. Naam, huyo ni Dr. Wandi, mmoja kati ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao nilikuwa nazungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Lugano Iza. Nenda kuwatafuta mashabiki wa Simba na wanachama mbalimbali ili tuweze kuona pia mitazamo yao imakaaje kuhusiana na hili. Pengine uongozi umefanya vema au kuna sehemu ya namna ya uongozi ya kufanya zaidi ya pale ambapo pafanya. Wengine wanakuambia labda adhabu ni ndogo au itakiwa afutiwe na vitu vingine kama hivyo. Basi mpaka wakati mwingine, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi mpaka hapo baadaye. Lugano Iza ndio jina langu na hii ni Like Media. Ciao.